Leo nimewaletea mgeni wenu na mtoto wenu rasmi ambaye atakuwa Deputy Governor wa Mombasa. Karibuni. Tumkaribishe mheshimiwa Deputy Governor Selina Maitha. Tulizunguka Mombasa nzima. Tukawa na mashauri na wananchi, tunaita gumzo na Shahbal. Na kila tulipokwenda, kina mama walikuwa wanadai kitu kimoja. Wanasema lazima Deputy Governor wa Mombasa awe ni mama pia. Selina hoi! Selina hoi! Mama Selina ndugu yangu, nataka kukushukuru. Nataka kukushukuru sana kwa sababu leo umeamua kuchukua ujukumu wa uongozi. Leo umeamua kusimama na wananchi wa Mombasa. Umewacha kazi kubwa kuja kuhudumia wananchi. Leo umeamua kubeba matumaini ya kina mama wote wa Mombasa. Na kushukuru sana, wewe ni shujaa. Na nakushukuru na ujue na ufahamu kitu kimoja. Itakuja siku watu wa Mombasa watakushukuru kwa kuchukua hili jukumu. Watu wa Mombasa watajua na watafahamu ile siku ilipofika ambaye kina mama wanalia. Ile siku ambaye vijana wetu wanahangaika. Ile siku ambaye wasichana wetu wanasikitika na wamechoka kubeba maji. Ile siku ambaye watu wa Mombasa wanasema hatuwezi kuendelea tena hivi. Ile siku watu wa Mombasa walisema tunataka viongozi ambao wako tayari kujitolea. Viongozi ambao wako tayari kuhudumia wananchi. Ile siku wananchi waliposema enough is enough, tosha, wewe ulisimama na wao. Na wewe ulijitokeza ukasema mimi niko tayari kuleta mabadiliko hapa Mombasa. Ndugu zangu watu wa Mombasa, muko tayari? Na wauliza, muko tayari? Mama Selina, karibu ujiwambia wananchi wako. Karibu mama. Wananchi wa Mombasa, leo hii niko hapa. Nimejitosa katika mahali ambapo Karisa alikuwa. Ninawahitaji. Ninataka tutembee pamoja. Ninataka tuendeshe pamoja. Karisa aliacha uongozi wakati alikuwa anatakikana zaidi. Ninawaomba wananchi wa Mombasa, pale mahali ambapo Karisa aliachia, ninamuomba Mungu na ninaomba nyinyi mtembee na mimi. Niendeleze pale na zaidi na tumalize ile kazi alikuwa akonayo moyoni mwake. Je, mko tayari kunisupport? Nataka kuona kwa ishara ya mikono. Nataka kusikia kwa vigelegele. Nasema asante sana. Ninaahidi ya kwamba sitakuwa mwanamke nitakaye kuwa mzubao. Mimi ni mwanamke ngangari, ni mwanamke ambaye nifanya fujo uone. Ni mwanamke ambaye wakati mheshimiwa Suleiman Shahbal na zile sera ambazo ameziweka, wacha mheshimiwa Suleiman aende kutafuta, wacha mama akae kwa kiti aendeleze Mombasa zile sera zitakana kuendelezwa. Bunge ambalo tutakuwa tumeliunda wakati huo, nitahakikisha kwamba ile sera zetu za ku devolve the world funds zimetekelezwa na kila ward
tutakuwa tukienda tunauliza, je, mlipata milioni 50? Je, kuna kamati? Mtashirikiana na serikali kuu. Shida kubwa ambayo imekuwa maybe ni kutoshirikiana na mashirika ambayo yanatakikana ya kupatia muongozo. Niko hapa. Nimekomaa kwa kazi yote ile. Ninawaahidi ya kwamba mahali niko sahihi. Na ninasema ya kwamba wakati nitakapokiuka haya maneno yangu, ninahitaji wana Mombasa mnifanyie mkutano, mniite. Mseme tumekiuka. Nahitaji muongozo kutoka kwenu. Lakini ninawaambia kwamba mabadiliko ni lazima Mombasa hii. Lazima tuwe na mabadiliko mwaka huu. Tunapokuwa na mabadiliko, maisha yetu yapatapanda juu. Sina la ziada. Ninasema nashukuru sana. Ninawashukuru nyote. Je, mko tayari kuniunga mkono? Mko tayari? Ninawashukuru sana. Asanteni sana na Mungu awabariki.